off for real. Au rolam. Ya. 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 Ambia dad we. Twins are here. Ibagi ile. Kisha. Huyo ni Kenya. Oh. Okay, how do you tell them? Ba? Ambia dad we. Ambia wewe. Wewe. So ni sapa le nyuma basi. Chakula. Picha la vaina. Eh. Hoya na magari ya kumwenda. Lakini hayalifanya vizuri. Ajini. Daddy. Halana bule. Nyumba ya nyageri kijengo. Da haura.
supu naenda kuchukua ile supu niweke kwa mti. Na wewe utafanya kazi gani? Ah, toa pia wewe. Toa. Acha wewe mimi huyu aoshe. Baba yangu pia alikuwa anasumbua bibi jana. Unaona baba? Mume wangu ni mlevi. Ananuka pombe. Baba bado bobo sana kwa sababu. Era fukombe. Ulikuwa unasema nini?
mlimaliza mtihani? Nimesema mtu arudi na maksi ngapi? Kama umesimama, acha ujibu kama